government policies ambayo huwa nasinduliwa Nairobi kila mwaka tangu 1963 leo simesinduliwa West Pokot hapa hapo nyumbani. Hebu tuelezeni, itasoma ya kwanza. Ya kwanza inaitwa National Female Genital Fistula Strategic Framework Policy. Pale akiwe ni mjiga, unajua ni national, si kaunti. Tanga sisi ni number one. Tumeshinda kaunti yote chini, flat. Sisi number one. Daktari, unajua kuna watu wajiga kama hawa. Sahii mpaka ni ringi hata sitoki hapa. Ho, inafaa niende kwetu. Tumecheza sana. Sijui kwetu ni wapi. General, hebu niambie, nikumbushe kwetu ni wapi. Fikiria ulitoka wapi? Allah. Ufikiria umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako? Ikisema imesemwa nini? I want full respect. Nikikooa unaitika. My foot.